jirani. Ah, wewe wapi bwana? Nika hapa kwa duka kununua maziwa bwana. Wafanye hivi. Siende kwa ukaunga hapo. Unga ya ugali hapa? Eh, ni. Ya ugali? Eh, okay sawa. Sasa hata kaunga hapa ni. Ni ule ugali. Sawa. Eh. Nataka unga. Unga gani? Unga ugali nitakaa. Gani? Unga mwewe. Mwewe. Niko na kifano. Mani 290. Sina na unga tena 200. Nauza 290. Na maziwa 100. 100. Chanda kwa tu kunywe tu. Viki. Unga ni 290 bwana. Hata sijapata maziwa pia. Sasa hii ni nini ba? Chukua pesa yako. Bisa dikali menishtua 290. Jisi menunga 200. Hii duka ya nani? Hii duka ya nani ya Abuela 290. Sasa wanataka si tuende wapi? Chukua pesa bwana, mimi hata 290 pesa. 290. Nini sadaka ya Kenyero unachukua kwa nini? Hii huu. Ouru ufanye maneno bwana. Sufuria ni 180. Unga 290. Siku gani unga yakuwa juu ya sufuria? Si sufuria ndio inakwenda. Siku gani? Sufuria kwa